to the Dorry Sambu Talk Show. Na leo nitatumia Kiswahili maana guest ambaye niko naye leo ni Mswahili lakini tangangana. Andrew Kero, welcome to the Dorry Sambu Talk Show. Thank you so much, Doris. Asante sana. Karibu sana. Yes. Nafurahi kuwa umetenga muda wako kukuja kwa hii show siku ya leo. I say. Okay, yes. Kindly introduce yourself. Can I use Swahili on this? Yeah, tumia Kiswahili. Leo na ngamini na Kiswahili. Okay, mimi naitwa Andrew Kero. Ni mwandishi wa habari na vile vile ni mfanyi biashara. Labda niseme asante sana kwa kunialika. Karibu. Katika mkutano huu ama katika hafla hii. Yes. Okay, tueleze ulizaliwa wapi, mko wangapi kwenu? Mimi ni mzawa wa kule nyumbani Kisii, ama typical Kisii. Mimi ni mtoto wa nne katika familia yetu, nimejaliwa kuwa na wazazi na vile vile nina ndugu wengine watano. All right? Mimi nimezaliwa na nimekwenda shule za kule nyumbani tu. Kule ushambani aswa. Na kipindi nakuwa nimelelewa tu katika mazingira ya kawaida na hadi nikajiunga na chuo kikuu, nikajiunga na shule ya upili kwanza. Ndipo nilianza kugundua talent yangu vipi. Na hapo ndio nilianza kujigundua hadi nilipofika kidato cha 4 na hadi najiunga na chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa, ama Technical University of Mombasa. Okay, so unaweza tuambia, unajua kuna wale watu labda, manake mimi nimewahi kuona kwenye runinga, nataka utueleze, ni shule ipi, ulisoma katika shule gani, ukiwa primary, inaituaje, kwa sababu, unajua unaweza, walimu wako wanaweza kutambua, lasema, Yeah, for sure. Mimi nimekwenda shule ya msingi iliyokuwa inajulikana kama Magenche Alliance. Magenche. Kule kijiji ni aso. Nimesomea kule, hadi nafika darasa la 8, kusema kweli siku nimegundua kwamba nina talanta. Kipindi hicho nilikuwa spiritual leader. Nilikuwa mhubiri sana tu. Yaani nikisimama miongoni mbele ya wanafunzi alafu nikahubiri. Nafikiri ni miongoni mwa sababu ambazo zilinisaidia nikakuwa sana katika ule ujasiri, confidence katika kusoma kwa watu na kuzungumza. Na kwa hiyo nilipofika kipindi hicho watu wangeniita pastor. All right? Hadi nikajiunga na kidato cha kwanza shule inayojulikana kama Mokomoni ambao haikuwa mbali sana na nyumbani kwetu. Nilipofika kidato cha pili kuna jamaa mmoja ambaye nilikutana naye anaitwa Francis Abdalla. Alikuwa ni mwanafunzi mmoja hapo, na mwanafunzi huyo ningependa sana alipokuwa anasimama mbele ya waride anazungumza anasoma taarifa za habari. Na kusema kweli nikaanza ku waride ni ile assembly. Exactly. Okay, usije mkapotoza. Oh, mimi nikaanza ku inspired. Kusema kweli alini inspire, alinipa motisha, nikasema kwamba hata mimi ningependa siku moja kufanya taarifa kama zile. Kipindi hicho sasa nimechaguliwa kama kiongozi wa CU katika shule yetu. Nilikwenda kwake nikamuuliza, sikia Francis, mimi nataka sana unikuze katika talanta ili cha kwamba ni mwanafunzi mwenzangu. Hiyo kipindi hicho alikuwa kidato cha 4. Kwa hiyo nibe sawa, akaanza kunifunza moja kwa moja. Basi nafikiri alipoondoka akaniachia jukumu, nikawa journalism club chairman. Kwa hiyo nikawa naanza kufanya shughuli zile, nikaanza kushughulika, nikatafuta members wengine ambao tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja. Na nikawa nasoma taarifa kwa. So ulikuwa journalism club? Yes, nilikuwa journalism club na CU. Wewe ni pastor at the same. Okay. Exactly. Kwa hiyo mimi ikawa nafasi nzuri tu, watu wangeniita pastor kwa sababu jina lenye liko limekolea. Na nikawa journalist ambaye alikuwa anasoma taarifa. Nakumbuka sana tulikuwa tunaita kikundi hicho Mokomoni Nipashe. Alright. Na tulikuwa na kijana anayejulikana kama George Obaiwa, miongoni mwa vijana wengine ambao walikuwa Melzedek Kombo, watu ambao tulikuwa tuna passion ile ya journalism. So kwa hiyo kikundi mlikuwa mnatafuta tu habari ku hapo shuleni ama bado mlikuwa mnatoka mpaka nje? Na ndani ya shule na the environment. Pengine kumekuwa na kitu ambacho kimetokea ambacho kinaathiri wanafunzi kwa njia moja kwa moja. Wazazi wakati wanakuja kwenye hafla mbalimbali za shule, kwao ningefanya hivyo. Lazima mtoe taarifa. Simama kabisa. Na kipindi hicho kusema kweli, labda tu nizungumze, kuna lafudhi ama accent. Okay. Kipindi hicho sikuwa najua kama nina lafudhi. That's why I really came to realize that, you know, sometimes things can happen into your life while you don't realize immediately. Utakuja kugundua baadaye. Yeah. Kwa hiyo walimu walitusupport sana katika mazingira yale ya journalism. Na hadi sasa nimaliza, ikabidi niondoke sasa. Nitafute shule yangu ya uandishi wa habari. Maana hiyo ndio talent ambayo nilikuwa nimekakania. Okay. Wakati ulimaliza shule ya upili ukajiunga na shule kikuu? Ulijiunga na shule kipi? Nilienda katika chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa, Technical University of Mombasa. Okay. Nikajiunga na chuo hicho.
Kipindi hicho sasa ndio naanza tu shamba nao, unajua accent ndio tupu, right? So kipindi nakwenda mwaka wa kwanza wa pili ndio nilianza kufanya diploma ama stashahada katika lugha ya Kiswahili. Nikajiunga na chuo kikuu hicho, nikapofika mwaka wakati wa kana masomo mafunzo shirikishi ama attachment, nilikwenda katika station moja inayojulikana kama KBC, lakini sasa station ya Mombasa. Okay. Kwa hiyo nikapenda, ilikuwa nafasi nzuri kwamba nimeingia kwenye newsroom department, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kusema kweli. Lakini kitu kimoja ambacho sikukigundua, Ani Mburu alikuwa ni reporter wa correspondent wa Mombasa wa KBC. Alitualika vizuri tu. Na imani yangu ilikuwa kwamba sasa nitapewa nafasi ili kwamba niweze kutangaza habari, niweze kureport. Unajua nilikuwa na high expectation kwa sababu ya ile passion. Lakini haikuwa hivyo kusema kweli. Nilifika pale, sasa unajua shughuli na utaratibu ni tofauti. Have to adapt to the culture of the company. Na vile vile wakagundua kwamba kusema kweli nilikuwa na accent. Hawakunificha. Kaniambia kusema ukweli una accent. Umesema inaitwaje kwa Kiswahili? Rafudhi. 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 Yeah, rafudhi. Okay. Ni kitu ambacho kilinitamausha ama kilinidiscourage. I got discouraged because sometimes you feel that you have a passion on something and you cannot be given that chance. Na ulienda huko ukijua, mimi niko na passion, sasa naenda kupewa ile chance. Ile nafasi. Kusema kweli hawakunipa. Ila kipindi hicho nilikuwa najua kufanya video editing, kipindi niko pale nikajua video editing technical department, mambo ya kushika kamera na nini na nini, lakini inapofika katika kitu ambacho nakipenda kusoma taarifa ama kuripoti, ikawa ni kwamba nafasi sina. Kwa sababu ya ile accent. Ile accent. Anyway, nikamaliza, ile walipenda tu kitu kimoja kwamba kule kujituma, passion yenyewe ilikuwa nzuri. Na wakaniambia kwamba siku moja utakuja kufika mbali. Kipindi hicho siku moja sasa imekaribia wiki tatu nikamilishe shule nikwende. Kuna jamaa mmoja anaitwa Makoro, alikuwa ni head of technical department. Akaniambia, sikia, nataka tuende kule nje tufanye vox pop. Ile the voice of the people. Basi mimi ilikuwa kazi yangu ni kushika ile microphone ili kwamba watu wazungumze maoni tofauti kulingana na bajeti ambayo ilikuwa nasomwa. I tell you, wakati namaliza tunataka kurudi studio, nikamwambia, sikia, naomba nikuzungumzie kitu. Kama utojali, nisaidie leo na nafasi ya kuzungumza, sio kama reporter lakini kama mkazi wa Mombasa tu. Nilichokuwa nahitaji tu ni kuonekana kwenye runinga. Wala si kitu kingine. Huyo jamaa aliniangalia kwa masimango, lakini akaniangalia baadaye akaniambia, kweli nimekuwa inspired na maneno yako na nitakupa nafasi. Basi akanipa nafasi, nikakuwa kama mkazi. Nitakutumia video ambayo niliyoifanya. Ilikuwa full of accent. Lazima muone. Alright. Atypical Kisii. Basi nikamaliza, nikarudi chuo, alafu sasa nimemaliza shule, nikaingia kwenye station moja iliyokuwa inaitwa Boss Radio kule Mombasa. Station ilikuwa ni ya mtu mmoja maarufu anaitwa Amos, anaitwa Morris Mbesa, ni mfanyi biashara mkubwa sana. Na station ambayo unajua sasa imetengwa Mombasa. Mombasa ni kwa Waswahili hasa. Mimi nikaenda kutafuta kazi, lakini kipindi naenda wakaniambia, sikia, utaenda kwenye sound booth, alafu tusikie sauti yako vipi. Sawa, nikasema ni sawa. Nikaingia kule ndani, sauti yangu ikajaribiwa, ukasema, kusema kweli sauti unao, lakini accent hatuwezi kukusaidia katika hili. I got discouraged, nilihisi vibaya kama mtu ambaye ni kweli ni yatima vile tu. Kwa, lakini bosi akaniambia kitu kimoja, sikia, sikufukuzi, I'm going to give you 3 weeks. Najua ndio station ilikuwa inaanza. Nitakupa wiki tatu. If you prove to me that you can do better, basi tutaona namna ya kufanya. Basi mimi I have my brother, anaitwa Dickson Okero. Yeye ana accent kwa kweli, ni engineer. Akaniambia, sikia, I believe in you my brother, and I know that you can do better. Akaniambia, niambie nifanye nini. Nikamwambia, kama utojali, ninunulie vioo, the big walls, the big mirrors, and then I mount them on the screen, on the wall. Basi mimi nikawa naanza nafanya kama TV yangu. Wakati mwingine naizungumzia tu kama mwendo wazimu na practice. Kumbuka nimepewa wiki tatu. So I have to do something in ensuring that by the time the third week comes to an end, at least have something. Umalize ile kitu inakuzuia kuachieve. Kitu ambacho sikuwa sure, lakini kipindi hicho pia nikapenda kuomba Mungu kwamba, Mungu nisaidie. Don't embarrass me in this career that you gave me the talent. Kwa hiyo baada ya wiki tatu ikafika, nikamwambia boss, Doris, nilikuwa na practice kama mwendo wazimu. Nikamwambia, think I'm ready. Akaniambia, you sure? Nikamwambia, sawa. Siku ya Jumamosi utakwenda hewani saa 7. Sasa mimi najiandaa live. Kusoma taarifa ya habari ya radio. Nakumbuka sana nilikwenda asubuhi kanisani, alafu baada ya saa 5 nikawa niko ofisini. Nikafika pale nikaandaa taarifa, kuna watu wa kuandaa vile vile.
Sasa unajua station yetu ilikuwa kwamba kule chini ni newsroom na first floor unapanda stairs ni live air studio. Kile kitu ambacho sikufahamu ni kwamba huku chini watu ambao wengine hawakuwa wanakuja siku hiyo kazini walikuja kwa ajili ya kunisikiza, maana hawakuamini kabisa kwamba nitarekebisha. Kwa wakaja, mimi nikaifanya shughuli zangu nikaingia, including the boss actually came about without my knowledge. Kwa mimi nikapanda kule juu, ninajiandaa, kipenga kikapulizwa ile jingle ya news. Hiyo ni filimbi ama nini? Kipenga ile jingle. Okay. Mimi niko pale tu, sasa nasema Mungu wangu, please don't embarrass me on this. Nakumbuka sana. Ilikuwa mwezi September tarehe 16. Mwaka 2017. Yes. Niliingia tu kwamba zimetimu saa 7 majira Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika chaneli la Boss Radio. Kuna mengi tumekuandalia, lakini kwanza tupate muhtasari wake. Wow. Nimesoma taarifa. Sometimes you do something and you feel like, "I, this is not me, right? Yeah. This is God doing it." Nikasoma taarifa ya kwanza, kuna hiyo flow ya pili, ya tatu, alafu nakamilisha nasema kwamba asante sana mpenzi msikilizaji kwa kusikiza taarifa zetu za chaneli la Boss Radio. Tungane tena mwendo wa saa 1 ili nikuletee taarifa kwa utendeti. Labda nikuage tu kwa msemo ni kwamba unafaa ujiulize kwa nini unafuga ng'ombe wakati nyama na maziwa vinauzwa dukani. Mimi naitwa Andrew Okero. Alafu nakamilisha. Andrew, ningekuwa na studio saa hii ungekuandika. Yeah. Wazuri actually. Thank you. Kwa hiyo nikamaliza na shuka stairs, boss akawa tayari ashatoka kwenye newsroom. Akaniambia, sikia, hakuna kitu ambacho kiwezekani chini ya jua. I am so proud of you, Andrew. Sijaamini kama ni wewe, lakini Mwenyezi Mungu akujalie. Wow. Kwa nikakaa kama mwezi mmoja nikapata barua ya multimedia, nikakuja nikaingia mati. Ile practice ilifanya kazi. Ile practice, I tell you, na discipline. I tell you the discipline. Yeah. And God is always good. Yeah, nilifika multimedia, yeah. Nikapata kwamba kuna radio. Wow. I thank my good brother Ronald Okemwa. Nashukuru sana kwa sababu nilimpata akanipa nafasi ya kwanza kufanya taarifa. Nashukuru kwenye studio ya TV, manake mimi nilipenda kote kote. I have to thank my brother Alan and I have to thank my brother Dixon. Ambao ningewasumbua sana kusema kwa. Najua watasikia na watawatazama. Yes, in different clips. Yeah. Ningefanya clips tofauti, ningefanya nini? I cannot afford kumshukuru mamangu. She is my mentor, Catherine Mwati. Wow. She has been there for me. You know, ningemsumbua sana, alianza kutufunza mwaka wa kwanza, lakini nilikuwa namsumbua sana. Ningetime wakati ningia darasani, alafu namfuata na simu yangu. Kuna video nimerekodi pengine kinala na amenisaidia kurekodi. Alafu naenda namuonyesha. Tunatembea hadi kwa ofisi yake, nasema hapa rekebisha, hapa rekebisha, hapa rekebisha. Nafanya hivyo tena the next week. Ulijituma yeye. Nilijituma kusema ukweli, because naelewa kwamba pengine sisi hatuna godfathers ambao unasikia ama cool kids ama watu wengine wanasema, lakini sisi tuna Mungu tu na Mwenyezi Mungu ametupa talanta. Kwa hiyo nikamaliza, mwati akanishikilia mkono akawa ananisaidia. Na ilipofika kipindi cha mafunzo tarajali. Na mwati ni mwalimu. Yeah. Mwati ni lecturer, ni mhadhiri. Okay. Katika chuo kikuu cha Mahatmi. Kwa akanishika mkono akaniambia, akawa kwa sababu ya kule kumsumbua yeye pia aliona ile determination. Yeah. Kusema kweli. Kwa hiyo ilipofika mafunzo tarajali, kwa sababu siku zote nilikuwa nikinirekebisha na wanabadilisha kusema kweli. Basi nafasi ikajitokeza kule runinga ya Citizen, station that we have, number one local station in yeah, Kenya. Yeah. Mwata kanipa nafasi ya kwanza, kani recommend kwamba nikwende pale. Wow. Unajua, kitu ambacho watu waelewi, ni kwamba unaweza kuwa recommended, sawa, Citizen. Lakini kama una bidii ya mchwa. Ujitumi yani. Bado unaweza kukaa Citizen, yeah. Miezi mitatu, kisha urudi tena, bila kufanya chochote. Mm-hmm. Lakini mimi nilisema hii nafasi amenipa, basi lazima nijikaze kisabuni, yeah. Nitie fora zaidi katika kuhakikisha kwamba kule mbele itakuwa vizuri. Nilifika Citizen siku ya kwanza. Sasa tumekaa tu, tunapewa nafasi ya kujintroduce kama interns. Tulikuwa 9 interns. Alafu mimi najitokeza tu, ikawa na nafasi ya kwa ya mwisho. Nikamuuliza Mungu, naomba tafadhali unisaidie. Manake ndio unaona Jeff Koinange kina Nimrod Tabu kwa mara ya kwanza, kusema kweli. Na napenda ile kitu unatia Mungu mbele. Mungu mbele. Unaweka Mungu mbele. Because if not for God, actually, I don't think we can. I am telling you, I've seen God working. Yeah. I can tell you for sure. Yeah. Mimi nikapewa nafasi ya mwisho. Nilizungumza Kiswahili tu. Manake unajua editorial meeting ni saa 9 kamili. Watu wamejaa kweli kweli. Ma reporter, ma anchor, ma producer na vile vile ma senior editors.
Mimi nikasimama nikasema asalamu alaykum. Mimi naitwa Andrew Kiro, nimetokea kwenye chuo kikuu cha Multimedia na nimeingia kwenye news department kwa maana ya uandishi habari. Kwa hiyo nina furaha kubwa kwamba nitajifunza mengi kutoka kwenu na vile vile kusoma mengi tu kutoka kwenu kipindi niko hapa kama mfundi tarajali. Labda niseme kitu kimoja tu alichoniambia mamangu ni kwamba ukiona maharage yameiva, basi makaa yameteketea sana. Na kama umeshindwa kukoma, basi angalau koma. Ndipo nakamilisha. Awesome. All right. Kwa Jamila Mohamed ambaye ni managing editor wa Kiswahili akaniambia sikia. Okay, unione. Nilimaliza siku hiyo tu akaniambia sikia, kesho nataka tufanye sound booth. I mean voice test. Nikasema sawa mamangu. Lakini akasema yeye na Faiza Maganga tunapenda sana Kiswahili chako, milisi wako wa lugha ile flow. Nikasema nashukuru Mungu. Basi mimi nikakwenda nyumbani. Kesho yake kweli hawako nidanganya. Nikaenda voice test. Nikafanya wakatesti uandishi wangu katika news writing, nikafanya vizuri. Yeye akaniambia sidhani kama kuna sababu ya kukuzuia usiende wapi. Nilikwenda nyumbani kama nafurahia sana. Kwa hiyo nikakwenda after one week. Nafikiri hata mwate mwenye kuamini kwamba naweza enda on air so fast. Mimi nilikuona. Yeah. Ulikuwa nimewahi kuona ukisoma sema na Citizen. Yeah, sema na Citizen. Sema na Citizen. Yeah, kuna kipindi na ku report pia. Yeah, yeah. Kuna kipindi nilipewa sema na Citizen na ikawa ni nafasi nzuri kusema kweli ya kuni it was a good exposure. Yeah. Kwa hiyo wiki ya pili ambayo tumeingia wiki ya pili sasa nikaanza kwenda one na nikaanza kufanya taarifa ya saa 1 maana kipindi hicho sikuwa nafanya Kiingereza. Saa 1 ambayo ni prime time. Kitu kigumu sana kupewa na Citizen. Kwa nikafanya na nika walipenda tu jitihada zangu. Sasa uviko 19 kama COVID-19 inakuja. Kwa hiyo ikawa kwamba hamna hawana jinsi. Yeah. Wakasema kwamba you guys know what? Naomba sasa itabidi muondoke kidogo tuangalie you know tandafu la corona linapendaje. Yeah. Kwa hiyo tukaondoka nyumbani lakini kaondoka kama nimefurahi. Exactly. Kusema kweli kwa sababu nilikuwa nishajenga brand na ninashukuru Mungu kusema kweli. Labda ulikuwa ni mpango wa Mungu maana nilimaliza Frederick Mwitiri, ambaye alikuwa kipindi hicho Inoro TV, walikuwa wananishukuru sana na kunipongeza. Yeye akawa Switch TV boss kipindi hicho, sasa akaondoka baada ya COVID. Na mimi nikaenda nyumbani. Aliponiona alipojua kama niko nyumbani akanipigia simu. Akasema sikia, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema si uje Switch TV tufanye kazi pamoja. Yeah. Akasema sawa. Nikarudi Nairobi, nikafanya Switch TV zaidi ya miezi 8. Kwa hiyo ile nimesema kazi yako pia Switch TV. Yeah, asante. Yeah. Thank you so much. Kwa miezi 8 ilikuwa mchache ikanisaidia kujifunza Kiingereza. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Yes. Okay. So after pale Switch TV bado unafanya Switch TV mpaka sasa hivi? I work with them partially. Kwa mfano kama kuna strike ambayo ilikuwepo hapo hapo. Multimedia katika chuo cha Multimedia. Yes, strike. Yeah, the staff members. Nilifanya story. Nikawatumia. Na waka air. Yeah, nilifanya. Kwa hiyo, nilifanya kipindi hicho, nikasema di Muati, who is my mentor. Haka niambia, you know what? Inabidi urudi shule kwanza. Yeah. Ukamilisha masomo yako. Yeah. Uko karibu kukamilisha masomo. Yeah, nakamilisha mwezi huu. Majali wa Mwenyezi Mungu. Na kwambia mimi napendanga Kiswahili cha Andrew. Nashukuru. Okay, apart from kufanya hizo uandishi habari, journalism, yeah. What else do you do? Okay, personally I do business. Nilijitosa katika biashara. Huwa na venture into beauty and cosmetic. Okay. Products. Ni kitu ambacho watu wengi hawaamini kwamba wanaume wanaweza. Yeah. Lakini nashukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nami kipindi chote. Niko na ukumbi au group ama page online on Facebook inajulikana kama Daylight Skincare. Yeah. Ni group ambayo ni page ambayo ina grow sana. Sasa hivi tumefika 5.6k. Tumeanza Oktoba actually mwisho wa you know the end of last year. Yeah. Na sasa hivi nafikiri kwamba tume make steps. Nashukuru Mungu kwamba I'm just growing. Amayange tampreneur. Na hivyo ndio tunashukuru. So basically the products I'm selling it's called natural glam product. Inasaidia mambo yafuatayo. Kwa mfano, it eliminates dark spots, it eradicates pimples, kama hii yangu hapa. Exactly, kama sana fault to me. Tattoo. Yeah, dead skin, sunburns, windburns, evens the skin tone and enhancing the smoothening and softening of the body skin. Ni dawa nzuri. So far we have served more than 800 clients even as I'm talking today. Yeah. How we do it online adversely. We serve clients in La Mutana River, Nairobi, anywhere. We deliver. So you deliver? Yes. Okay. Yeah, we deliver products countrywide. Okay. Yeah.
Wow. Hey, umemsikiza, mimi sisemi kitu, sitaki kuongeza juu nitaharibu Kiswahili chake. Kipindi kitaharibika nakwambia. So Andrew, thank you so much for coming to the Doris Sambu Talk Show. Of course. Nataka utueleze tutakupata wapi? Uko on Facebook, Twitter? Yeah, mimi ni niko Facebook. My name is Andrew Kero. Kwenye Instagram journalist Andrew Kero 96. Alafu katika ukumbi wa YouTube nipo na kazi zangu nyingi tu, wanafanya makala ya jamii halisi. Subscribe. Yeah, makala ya jamii halisi. Na vile vile taarifa zangu nyingi tu ambazo za Citizen za Switch TV, kama Andrew Kero TV. Andrew Kero TV. Andrew Kero TV. Okay. Yeah, so nikisearch YouTube Andrew Kero TV nitapata. Utapata. Kindly subscribe guys. Alafu kwa hii nini ya products uko na page yao? Niko na page Instagram Daylight Skincare, lakini process yetu kubwa iko Facebook. So they can like also, they like our page, they invite friends, and we have a serious group which is coming up. It's called Kenya Skincare Beauty Solutions. Okay. Kenya Skincare Beauty Solutions ambayo inagrow kwa kasi, mwendo kasi. Yeah. Yes. Actually nimeona on Facebook. Nitaenda kutafuta pia on Instagram and zile zingine ni like kindly support him. Thank you. Yeah. Ila kikubwa pia ambacho lazima nikuambie, labda neno la mwisho tu kwamba leo hii tafadhali, for anybody who want to grow in media, you must know that it must start somewhere. Yeah. You must. There's nobody who is going to push you to go ahead. You must start, and lazima iwe leo. Na lazima ujipush. Lazima ujipush. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mama yangu siku moja ananiambia hivi kwamba ng'ombe akiwa malishoni anaweza akageuka kwa nyama. Sijui unanielewa. Lakini nyama ikiwa kwenye bucha ama butchery, haiwezi kageuka ikawa ng'ombe. Sijui unanielewa. Nakuelewa. Na kiberiti ambacho akina njiti zile za black kule mbele ambayo inasababisha moto. Akina thamani tena. Na kama moto kizimika hivi, lile jivu halina maana tena. So kila ambacho namaanisha ni kwamba lazima muda ulionao sasa hivi mdogo. Yeah. Utumie kwa makini mkubwa. Ujue kwamba wewe ni mtu wa maana. Lakini utategemeaje watu wakupende, mida zingine zikupende wakati hauna jitihada? And when you grow, don't concentrate so much on the brand that you are in. Kuna watu wamegrow hata from the katika TV za studio zao za shule. Yeah. But people are growing. I know friends who were at KUTV, but now who are working for KTN. True. It must be a journey. One tree can always make a million matchsticks, but only one matchstick can burn a million trees. True. Nashukuru sana. Wow. Mimi si mimi mwenyewe naenda kumalizia. Yeye ndo atatufungia. Atatufungia mpaka aseme tu subscribe kwa Kiswahili. Yeah. Lakini mimi kenye najua kwa Kiswahili ni hii. Ni nini kikusikitishacho? Unaweza sema hivyo? Yeye tongue twister ama inakuwa ni nini kikusikitishacho? Kitanzandini. Yes. Hiyo tu. Otherwise tufungie. Mimi hata sisemi kitu. Nashukuru sana, asante sana Doris bila bila kwa kunialika katika show yako. Jamani, binti mwenye anafanya vizuri katika show yake, nenda kule subscribe, binti, follow, fuatia kazi zake, like, bila bila share. Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awabariki, na bila bila siku zote mjue kwamba ng'ombe wa mbele ndiye anayechelewesha msafara, lakini ng'ombe wa nyuma ndiye anayepokea bakora. Kwa hiyo utategemea watu wengine siku zote wakupende, lakini kuna wakati mwingine watakuchukia, wengine watakupenda, wengine sikia. Unaposimama kwenye kundi la watu 100 hivi, wapo watu 15 watakupenda kabla hujafanya lolote. Wengine 15 watakuchukia kabla hujafanya lolote. Ila wale 70 waliobaki watakuchukia na kukupenda kutokana na kile kitu ambacho utafanya. 10. Goodbye.